kutoka zipingoni, kenga na jambe tumsikie hewani, na waje hapa watambe nyenye mama Fatuma Ganjoni, bila nyinyi mashabiki nidhaa isingekuwa. Mamangu mama Mariamu, mama apenda yeferi, mwingine mwenye nidhamu ni Habib Tilkhairi. Mama zangu na washumu awaenwe Jabari, bila nyinyi mashabiki idhaa isingekuwa. Kongole kwa babu yake nyenye kwa kuyachangia mambo, hongera zifike kwake mzee wetu Idi Mambo. Imepanda hadhi yake yeye si leo toka kitambo, bila nyinyi mashabiki idhaa isingekuwa. Saluti na kupigia huo mzee wetu mwamtoa, Kasim Charo Sawia uona kuvulia kofia, daima tawasikia kwa dhati mukichangia, bila nyinyi mashabiki idhaa isingekuwa. MJ twakujua wewe, salamu zokochokocho. Kisiwa cha kihistoria cha Lamu na viunga vyake, lango kuu la Afrika Mashariki, Mombasa na viunga vyake, mpaka wa Kenya na Tanzania, Lungalunga na viunga vyake, Pemba, visiwa vya nchi jirani ya Tanzania, kote huko Radio Salam ina kuangazia. Suratul Kahf imeteremka Makka. Hii ni Radio Salam 97 Mombasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msikilizaji, kwa mujibu wa nashid na kilichopo hewani hivi sasa, ni ishara tosha ya kwamba kipindi hadhi ya mwanamke ndio kimengoa nanga kwa nashidi hiyo ambayo ni Jannatid Dunya ya Ummi. Basi pasina kupoteza wakati, msikilizaji, katika Alhamisi ya leo tuko naye tena Fadhilatu Sheikh Khalid Balala, na katika mada katika kipindi hadhi ya mwanamke usiku wa leo tunazungumzia nidhamu za familia na jamii kwa ratibu ya Qur'an. Nidhamu za familia na jamii kwa ratib ya Qur'an. Pasina kupoteza basi muda zaidi, karibu sana Fadhilatu Sheikh katika kipindi hadhi ya mwanamke. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, hamdan kathiran yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyul mu'minin, هو الأول والآخر والظاهر وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن سيدنا وقائدنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وسلم هو خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين، طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، صلى عليك الله يا علم الهدى، والصلاة والسلام على جميع الأنبياء والمرسلين صلوات ربي وسلامهم عليهم أجمعين. وارض اللهم عن آل بيت رسول الله الطاهرين الطيبين، وأمهات المؤمنات، أزواجه الطاهرات، وصحبه الأوفياء، وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، رضي الله عنهم وعنا أجمعين. آمين آمين وأمين وتكفوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, tunamhimidi na kumshukuru na kumtukuza Mola wetu Muumba Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutukuka, mwenye kutakasika pekee, naye ndiye hakimu wa siku ya hukumu. Na vile vile tunamtakia rehma na amani mjumbe na mtume wake wa mwisho Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie yeye na mitume na manabii wote waliotangulia. Tunaangalia katika waadhi wetu wa leo insha Allah, na katika kipindi hichi
ambacho kinaangazwa kupitia mitandao na kupitia idhaa ya Radio Salam. Hadhi ya jamii bila nidhamu haifai wala haipatikani. Hadhi ni sifa ambayo kila mwanadamu afaa ajijue, kwa sababu hatma ya mwanadamu yote inategemea kuwa na hadhi. Hatuishi duniani kiholela, wala Mwenyezi Mungu hakutuumba kuwa ulimwenguni pasi na makusudio au malengo mema. Mwanadamu ndiye mhusika mkuu juu ya ardhi. Hakuna kiumbe yoyote alomtangulia mwanadamu ila ni viumbe ambavyo ghairu mukallafin, hawana taklifu, yani hawaulizwi. Sisi ni viumbe wa pekee, na pia kwa wingi kidogo na majini pia, lakini malaika, wanyama, wadudu, ndege na kila kiumbe kinachojulikana hawana majukumu kama sisi wanadamu tulionayo. Hatuishi ulimwenguni ila kwa mipango na hikma ya Mola Muumba Subhanahu wa Ta'ala, nayo hikma yake ni kubwa sana. Kwa mukhtasar au kwa ufupi au kwa kila lililo linalowezekana kwa huu wakati tulionao, tuangalie nidhamu ya Qur'ani iliyoiweka kuhusu sisi kama wanadamu, hasa kuambatana na familia au kuambatana na wanadamu wetu katika jamii. Hakuna jamii yoyote ila imepitia misukosuko ya kutojua. Tarehe ya wanadamu au vipindi vya mwanadamu juu ya ardhi vinagawanyika kwa taswira ya tarehe ya Qur'an. Nayo Qur'an inatueleza kabla ya kuumbwa Adam kulikuwa kuna nini katika dunia, na baada ya Adam kuumbwa au wakati Adam aliumbwa mpaka kuteremka Qur'ani, vile vile hicho ndio kipindi cha pili katika maisha yetu. Na kipindi cha tatu ndicho hichi tulicho nacho, nao kutoka Qur'ani iteremke mpaka Qur'ani imalize wakati wake, nao ni wakati wa kiyama au wakati wa mwisho wa dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala kugawanya sehemu au vipindi vitatu katika maumbile yote kuonesha kwa kuwa Qur'ani haikukaa kimya kuhusu historia au tarehe. Kabla ya Adam kuumbwa, ulimwengu una maumbile mengi sana yameumbwa. Mungu ameumba mbingu saba, akaumba malaika, akaumba moto, akaumba arshi yake, akaumba pepo, akaumba viumbe kadha wa kadha kama ndege na wanyama na wadudu wa kila aina, wale tunaowajua na tusiowajua. Mwenyezi Mungu ameumba mambo hata mengine sisi kama wanadamu hatuyaoni. Elimu ya metaphysics, elimu ya makadirio ya kutaka kuona jambo uhakika wake ni ndogo sana. Lakini Qur'ani inatupa ukamilifu wa maelezo. Huwezi kusema kabla ya wanadamu kulikuwa kuna wanadamu. Hakuna kipindi chochote. Kweli kulikuwa kuna viumbe kama majini, kulikuwa kuna malaika, lakini yote yametajwa kwa maelezo marefu sana. Sasa sisi, Mwenyezi Mungu hakutuweka juu ya ardhi hii ila kwa makusudio mema na makusudio matukufu na makusudio ya kheri. Kwa sababu mwanadamu maisha yake ni maisha muhimu sana, ndiye mhusika mkuu juu ya ardhi. Na mwanadamu huyu hakuwekwa na Mwenyezi Mungu kuishi kiholela, aishi vile ambavyo anaona yeye. Mengi au karibu yote ambayo sisi tuayatekeleza ni mafunzo ya Mwenyezi Mungu. Na mafunzo ni aina mbili. Moja ni kutokamana na maumbile yetu. Mfano, ikifika wakati wa mtu kupumzika, kuweka ubavu uenda kulala. Ikiwa mtu ameona jua asubuhi huamka akatafuta shughuli za kufanya. Hiyo ndio nidhamu ya aina ya kwanza, kutokamana na tabia au maumbile yetu vile inavyohitaji. Ikifika wakati wa kula, tumbo utaona limeanza, kama halitokoti basi utaona lanongona, tumbo lataka kula. Na kila kitu kina nidhamu zake, physical nature. Alafu kuna nidhamu Mungu ametuwekea ambayo hii imekuja na Qur'an. Kabla yetu sisi kushapita mila nyingi na kushapita mitume wengi na kushapita jamii nyingi ambazo zimefunzwa mambo ya kufuatiliza.
sisi katika dunia hii ya leo hasa tunaojiita Waislamu, alhamdulillah, kuna baadhi ya mambo, tena sisemi mengi bali pengine hata nusu katika tunaohitaji twatekeleza, twajaribu. Lakini tusisahau mambo mawili. Kwanza, wengi wasotekeleza miongoni mwa Waislamu ni wengi zaidi kuliko wanaotekeleza. Iwe ni upande wa ibada, iwe ni upande wa elimu, iwe ni upande wa utekelezaji sisi kama maisha yetu. Na dini vile inavyotukulia mambo madogo kwa umuhimu, pia inatukulia mambo makubwa kwa umuhimu. Na vile vile inavyotukulia hatari ya madhara makubwa, Mwenyezi Mungu pia anatuonya na madhara madogo. Si jambo la rahisi Mwenyezi Mungu kuwa angetuumba akatuwata. Mungu anatuuliza baadhi ya maswali, na miongoni mwa maswali Qur'ani na utuuliza, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim, Mungu anatuambia aw hasibtum anna khalaqnakum abathan, je nyinyi viumbe wanadamu, maana hakuna kiumbe mwingine atembea na magumu mawili juu ya ardhi isipokuwa sisi wanadamu. Wako majini ni viumbe, lakini hatuwaoni, na ni viumbe wana magumu mawili kama sisi, na ni viumbe wana mikono miwili kama sisi. Allahumma, pengine ni wakubwa zaidi kimwili, mwili wao ni mkubwa pengine kama mnazi au kama mbuyu, lakini si wakubwa sana mpaka kuwa twatishika. Maumbile yao yatisha, lakini si ukubwa wao. Miongoni mwa wanadamu kushapita watu wampiga miaka 1000 na 2000 na 3000, wale walikuwa na miili mikubwa kama minazi na walikuwa na urefu wa kama minazi. Na Qur'ani inatuambia katika suratul Fajr, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wal fajri wa layalin ashr washafi wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha. Mungu hajaumba watu kama hawa Mungu aliowataja, ashabul hijr na wale ad. Hawa ni watu waliishi miaka 1000 na 2000 na wengine hata 3000, na walikuwa mtu upita miaka 100 na 200 na 300 haoni jeneza au hasikii mtu kufa. Kwa hivyo kushapita watu waliokuwa wakubwa, lakini pia walielekewa ni nidhamu zao na Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Hivi sasa hatuwezi kupata mtu urefu wa mnazi, tuseme mtu ana futi 12 au futi 20 au futi 80, hakuna. Lakini washapita watu, na watu wa kale wale walikuwa wakitengeza kama Qur'ani inavyotuonesha, wakitengeza majumba yao kutokamana na milima. Hukata mlima kwa chini wakafungua, ndio mtu kuanzia kichwa chake mpaka mguu ndipo pale anapolala. Kwa hivyo Qur'ani inatupa historia, na itakuwa ni makosa tusipoangalia dalili ya tarehe katika Qur'ani. Sasa kuja kwetu sisi wanadamu, ijapokuwa kweli miaka yetu ni miaka 50 au 60 au hata 70 au hata 80 au hata ifike 100, lakini bado ni kidogo. Kiwa watu wamepiga 1000 na 2000, sisi kupata miaka 100 ni kidogo. Lakini tofauti baina yetu na wale, sisi tufanya ibada chache na malipo yetu ni makubwa. Kila jambo dogo tunalolifanya Mwenyezi Mungu anatulipa. Malipo yenyewe sio malipo ati akhera pekee na hakuna duniani, wala hakuna malipo ya duniani na akhira hakuna. Kila mtu ambaye anadai Uislamu, kila mwenye kuamini Mwenyezi Mungu mmoja, awe ni mke au ni mume, min dhakarin au untha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulipa malipo makubwa sana. Tujivunie Uislamu wetu kwa sababu ya nini? Mafanikio ambayo Mungu anatutakia. Aya kadha wa kadha kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema irada, neno yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu awatakia kila jambo lake kuwa ni mepesi. Na Mwenyezi Mungu hakutupa nidhamu au ratiba iwe ya kijamii au ya kifamilia au ya mtu binafsi ila kuwe kuna manufaa kwetu. Mungu angekuwa ametuwata bila nidhamu, tungeishi kama wanyama au zaidi ya wanyama, tungekuwa waovu kabisa. Mungu ametuwekea kila aina ya nidhamu. Tukiangalia mfano katika waadhi tuliosoma kuhusu suratul Hujurat au suratul Nisa, leo tuangalie kidogo suratul Nur na suratul Ahzab, utakuta Allahu Subhanahu wa Ta'ala hakutuwata bila nidhamu. Mungu katika suratul Nur, ambayo zama za masahaba na baada ya masahaba hata mpaka leo
tuna haja sana ya wanawake kusoma na kusomeshwa na kutumia Suratul Nur kwa wingi na Suratul Ahzab na vile vile Suratul Nisa. Alafu kuna sura karibu saba, nayo ni kuanzia sura ya 48 mpaka sura ya 58 katika Qur'ani. Hapo kuna sura saba nazo pia zina utukufu wake, kwa sababu zinazungumzia kuhusu ujamii, kuhusu wanadamu wetu, kuhusu maadili, kuhusu maagizo na kuhusu kufaulu kwetu. Leo tuna matatizo mengi yatokamana na nini? Yatokamana na jambo ambalo ningependa kulizungumza kwa ufupi lakini umuhimu wake. Kweli watu wasoma, watu waswali, watu wafanya hichi kile, ulimwengu umeendelea kiviwanja, watu wana makompyuta, watu wana matelevision, watu wana mandege na magari, watu wavumbua mengi duniani. Lakini huyu mwanadamu ukiangalia mwanzo wake na mwisho wake sio matumizi ya hivi vitu ambavyo tunavivumbua. Gari au ndege au makompyuta au zana zozote au vifaa vovote hivi ni kutumia katika ulimwengu. Tumekuja duniani tumevipata hapa na mengine tumetengeza sisi, Mwenyezi Mungu ametujalia, lakini tutaondoka tutaviwata. Sivyo vitu ambavyo tutavibeba kaburini au kesho akhera. Yale ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kwa tutayabeba ni yale ambayo tutayatekeleza. Ndio unakuta Suratul Nur ni katika sura kubwa sana ndani ya Qur'an, na Suratul Ahzab kama ilivyo katika sura An-Nisa. Kwa nini Mwenyezi Mungu asisitiza sana jamii? Kwa nini Mwenyezi Mungu asisitiza sana wanawake? Ni kwa sababu leo sisi ukiangalia hali tulionayo, licha ya matatizo na mikasa na mizozo, hatuna tofauti baina ya sisi na wale ambao hawadai Uislamu. Leo ukenda Amerika, Ufaransa, Uingereza, Ugiriki, Italy, Spain, pahali popote, hata Uchina pia na Urusi, au jamii yoyote ambayo hawadai Uislamu, ijapokuwa wako Waislamu wengi, lakini matatizo ya nidhamu zao, it is endemic, imefika kiwango cha hali. Taabu za jamii katika Amerika mfano, au taabu za jamii wasiokuwa Waislamu ni kubwa. Sisi Waislamu tuna kasoro, sisi Waislamu tuna matatizo, sisi Waislamu tuna upungufu, sisi Waislamu tuna shida na taabu nyingi, lakini ni afadhali kuliko wale ambao si Waislamu. Ni vile hatukai nao au hatupelelezi au hatufuatilizi, lakini tungeona wana matatizo makubwa. Nchi za tamani utulivu, nchi za tamani amani, nchi za tamani furaha hawapati. Matatizo leo nao ni mengi. Ukiangalia upande wa talaka zao, ukiangalia upande wa umaskini walionao, leo mtu afikiria kenda Amerika au Faransa au Uingereza atakuwa katika hali kubwa? Hapana bwana. Wema watendwe kila pahali, na kufaulu wanadamu inafaa wafaulu kila pahali. Mwenyezi Mungu hajabagua. Lakini tuangalie Mungu katika Suratul Nur na Suratul Ahzab alivyopendua watu kutokamana na hakuna kitu mpaka wanacho. Tuangalie kwanza kwa ufupi tarehe ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume ameingia Madina, katika miaka 10 aliyoishi Madina amebadilisha umma min aljahiliyyah alkubra ila alhadara alkubra. Amebadilisha watu kutokamana na ujinga uliokuwa giza kubwa. Watu walikuwa kwenye kila aina ya matatizo. Miongoni mwao watu walikuwa na umaskini wa kupita kiasi. Kweli kulikuwa kuna Wakristo kidogo, kulikuwa kuna Mayahudi kidogo, walikuwa wanajivunia ustaarabu kwa sababu kulipita vitabu na mitume, lakini Uislamu ulikuja ukakuta wanadamu katika hali mbaya sana. Mambo ya ndoa, mambo ya urathi, mambo ya jamii, mambo ya sharia za mke na mume, sharia za kimali, sharia za uchumi, sharia za miji, sharia za elimu, zote kulikuwa hakuna katika ulimwengu. Qur'ani imekuja kukamilisha. Pale Mungu anaposema akmaltu lakum dinakum, huwa Mungu amekamilisha mfumo wa maisha yetu. Kwa hivyo Suratul Nur mfano utakuta hiyo inazungumzia mambo mawili. Kwanza at-tashri', thumma al-hidayah. At-tashri' zile nidhamu zilizowekwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka nidhamu? Ni kwa sababu watu wanaokosa ni kidogo, na wale kidogo ndio wenye kutia sumu. Tutukue mfano, chukua ndoo ya maji au chukua birika la maji
au tukua swimming pool. Alafu nenda katafute mtoto mdogo akojoe ndani yake. Au chukua damu kidogo kama nseme pinti mbili tia kwenye birika hilo au kwenye ndoo hiyo. Mtu huyo hawezi kutumia maji yale kunwa wala kuogea wala kuoshea wala hata kupikia kwa sababu yale maji yatakuwa yashaharibika. Sasa jamii inayopata wale wachache waharibu jamii. Ile nidhamu yenyewe yetu imeharibika. Na kila mmoja wetu aweza, sisi badili ya kuogopa ukini, sisi badili ya kuogopa ujinga, kwanza tumtambue Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hatambuliki mpaka kwa elimu. Nuru ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu ni elimu. Tena si elimu ya dini peke yake, mpaka elimu ya dunia. Kwa sababu elimu tunapata radhi za Mola. Allahu subhanahu wa ta'ala ameita Qur'ani nur, mwangaza. Sasa huu mwangaza ambao tunauzungumza leo katika sura ambayo ndiyo sura muhimu, suratu Nur, kwanza inazungumza habari ya tashiria. Sharia ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka na wakati zilivyoteremka. Na utakuta sura karibu saba zimezungumzia mfumo ule ule wa suratu Nur kwa mifano tofauti, kwa maelezo tofauti na kwa sababu tofauti. Unakuta kwanza atashiria. Alafu jambo la pili ni habari ya hidayah. Mungu anaeleza yale alotuwekea kujiendeleza kiuchumi, kijamii, kimaisha. Mungu ametaja neema nyingi katika suratu Nur. Hayo ndio sehemu ya pili. Sasa hiyo inaitwa hidayah. Vipi kufika pahali fulani? Kweli mtu akisoma atapata kazi nzuri, mtu akisoma ataishi mazuri, mtu akijua dini atafaulu, sikatai. Lakini hatujaweza kutekeleza sisi kama jamii. Tumeharibikiwa. Hatuna chochote cha kujivunia kama watu. Tumefuata watu walotegemea science. Ati kwa sababu watengeza kompyuta, au watengeza magari, au watengeza zana za kivita, au watengeza sijui mashini za kuoshea nguo, au watengeza matelevision. Hii haiongezi chochote katika yetu. Yale yanayohitajika ni maadili. Yale yanayohitajika tena si katika mitaa, bali katika ulimwengu mzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akisema inni bu'ithu an utammima makarima al-akhlaq, kuwa yeye Bwana Mtume ujumbe wake na umuhimu wa kazi yake na utukufu wa utume wake unatokamana katika kujenga maadili, tabia njema. Na hilo ndio jambo muhimu sana. Kwa hivyo tunaona as-suluki al-ijtimai, mipango ya nidhamu za kijamii katika Qur'ani suratu Nur na suratu al-Ahzab zinaambatana na kujenga watu. Sharia haikuwekewa kila mtu katika dunia wala katika Qur'an. Sharia imewekewa walioovu wachache. Si kila mtu atakuwa jela, si kila mtu atashikwa na polisi. Kuna watu wengi katika dunia waishi kwa amani. Kuna watu hawavundi sharia, maana maumbile yao ni mazuri. Sharia zimeletwa kuonya jamii wote, lakini kuadhibu wachache. Na wale wachache ndio wenye kuharibu siku zote. Sasa sisi tumekaa kimya au tumedharau nidhamu zetu au tumedharau maagizo yetu, ndio tumefika hali kama hii. Wewe angalia umaskini umepita kiasi, ufukara umepita kiasi, ujinga umepita kiasi, matatizo yetu yamekuwa makubwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuko katika hali inayoridhisha. Mwenyezi Mungu ameshasema katika suratu Nur, msipofuata yale ambao Mwenyezi Mungu ameyaweka hatuwezi kufaulu. Bwana Mtume alivyoingia Madina kwa muda wa miaka kumi, miongoni mwa sura zilizoteremka ni suratu Nur. Na suratu Nur ina maagizo mengi. Sehemu yake ya kwanza ina at-tashri'a. Tashri'a zile sharia zilizowekwa. Tena sio upande wa adhabu au upande sharia za jinai au upande wa kuharibu hadhi za wanawake, bali hata katika utukufu wa ukarimu, utukufu wa kutoa. Mungu ametufundisha katika suratu Nur kutoa. Miongoni mwa sura kama Al-Baqara na sura nyingine kama surat Ala Imran na zaidi katika suratu Nisa, Mwenyezi Mungu atufundisha katika suratu Nur adabu za kutoa. Sio kutoa umuhimu wake peke yake, mpaka adabu, kwa sababu hatufai kuharibu. Sisi hatuna nidhamu yoyote nzuri. Kila kitu chetu kimevurugika. Maadili yetu yamekuwa madogo.
akili zetu zimekuwa toto ni kwa sababu hatuna maadili. Tusitegemee ati kompyuta au simu au television au kuwa na mandege makubwa au kuwa na mameli au kuwa na hapana bwana. Mali tulionayo leo ni nyingi lakini haina baraka. Ni kwa sababu haihudumii huyu mwanadamu kwa katika hali. Wewe angalia katika suratu Nur mfano. Kama ilivyo katika suratu Al-Ahzab, Mungu anasisitiza maadili. Mungu katika sura hii anatufundisha mpaka nidhamu ya watu wanapokuwa nyumbani. Mtoto saa ngapi aruhusiwa kuingia chumba cha babake? Mtoto saa ngapi aruhusiwa kuingia chumba cha mamake? Leo violation. Leo utakuta mtu mwanamke au mwanamume amevaa kostumu, amevaa chupi yuingia baharini. Au nyumbani mwanamke atembea na chupi au atembea na nguo fupi. Mwenyezi Mungu hapo ameweka nidhamu. Na haya ni mambo ambayo biidhnillahi ta'ala kila tunavyoendelea katika wadhi huu tutaanza kuingilia au tutaanza kuangalia maagizo ya Mungu aliyotupa. Nini chahitajika katika surat An-Nur? Maagizo gani yanayohitajika? Baada ya kuangalia tashri' ambao ni mambo karibu 14, tutaangalia mambo manane katika surat An-Nur kuhusu hidaya, uongofu. Leo nashika moja, alafu tupate kisa. La kwanza, Sayyidina Abu Bakr, mwanawe ambaye alikuwa ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aisha. Kisa katika surat An-Nur, kisatul ifk, kisa cha kusingiziwa mama yetu umma almu'minina Aisha radhiallahu anha, kwa kuwa alipokuwa bwana mtume anatoka Bani Mustaliq, kutoka moja katika jamii za Mayahudi waliokwenda kufanya mkataba na bwana mtume kuhusu amani. Walipokuwa wakirudi, mama yetu Aisha alipotewa na mkufu, na kisa maarufu, lakini umuhimu wa kisa hichi ni utukufu wa umma almu'minina Aisha, na utukufu wa kila mwanamke katika tarehe, na utukufu wa kila mwanamke katika dunia. Leo mzuri na mbaya wote wamekuwa wabaya, hatujui mbaya ni upi na mzuri ni upi. Yani hadhi yetu imepotea, na sizungumzii heshima. Yani mlango wa heshima ni haya. Leo tumekuwa hatuna haya. Na bwana mtume asema likuli dini, asema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kila dini ina maagizo yake. Lakini hakuna maagizo makubwa katika Qur'ani na katika dini ya Waislamu ila haya. Tuna haya. Kama vile wenyewe wanavyosema, mfano wa mtu ameosha uso wake na mkojo wa punda. Yani hakuna tena haya. Mtu aweza kusema lolote, kumwambia mamake, kumwambia jirani yake, kumwambia rafiki yake, mabarazani, majumbani, katika hetima, katika misikiti, katika harusi za watu. Utakuta watu wazungumza maneno hatari. Watu wakiwa pamoja lazima wakae kimya, lazima wawe watulivu. Ikiwa mmekwenda pahali harusi, kuwe kuna makusudio mema. Maneno mengi hayafai leo katika darasa zetu, katika misikiti. Sauti zimekuwa kubwa. Moja katika mambo ambayo yataangamiza dunia au umma ni pale watu wanapokhtalifiana kwa mambo ya kipuzi kama huu ulimwengu wetu wa leo. Ni kwa sababu hatujashika yalo muhimu. Sasa umma almu'minina Aisha radhiallahu anha, baada ya kusingiziwa, uvumi ukawa ni mwingi, ikawa miongoni mwa Waislamu ambao walikuwa hawana ujuzi. Abu Bakar alikuwa na mmoja katika bin ami yake, alikuwa akenda pia akitoa uvumi, akieleza zaidi kuhusu umma almu'minina Aisha. Na hili jambo linarudi Qur'ani katika suratu Nur, kumlinda na kumtakasa na kumsafisha umma almu'minina Aisha radhiallahu anha, pamoja jamii ummahati almu'minat. Mungu awe radhi na wote wakezi bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa Abu Bakar alikuwa na mmoja katika bin ami yake, alikuwa akimpa mshahara mkubwa mzuri, alikuwa akimwangalia. Na Abu Bakar katika ukarimu wake akisaidia watu wengi, miongoni mwa masahaba waliosaidiwa pakubwa na Abu Bakar ni Bilal radhiallahu anhu na wengi wengine. Bilal aliinuliwa na Abu Bakar mpaka akawa mwisho wa maisha yake tajiri, milionea, kwa sababu ya Abu Bakar. Alimtoa kwenye utumwa, alimtoa kwenye mikasa, alimtoa kwenye mizozo, akamleta kwenye Uislamu, akamkomboa, akamlipia pesa nyingi, pesa za zamani karibu 700,000 na pengine leo ni 70,000,000. Kwa hivyo Abu Bakar amefanyia wengi fadhila radhiallahu anhu.
Lakini huyu ndugu yake au bin ammi yake ambaye alikuwa akieneza uvumi kuhusu Aisha, huyu bwana akamwambia kutoka leo kwa sababu ya urongo wako, basi mimi nakwambia sikupe hata shilingi tena, hataki tena kumsaidia. Akarudi Mwenyezi Mungu akamwambia haiwezekani, wewe ni mtu wafanya fadhila, wewe ni mtu wafanya wema, rudi umsaidie. Ikiwa ni ule uvumi wa ulimi wake, alipigwa fimbo 100. Watu kadhaa katika miongoni mwa Waislamu, kama ilivyo katika sura, wakati hauturuhusu tungezisoma aya moja mpaka ya pili, lakini pole pole inshallah tutapata ratiba. Leo nazungumza madhumuni na umuhimu wa kujenga nidhamu katika jamii na hasa katika familia. Suratu Nuri yazungumza mpaka vipi watu kuishi, mavazi unaohitaji, amani, maadili unaohitaji nyumbani na mitaani. Nyinyi mwafikiria dini ni kusema Allahu Akbar peke yake, au kusema wala dhalin peke yake, au mtu kuvaa kanzu na kofia, au mwanamke kuvaa hijabu na buibui, au mtu kwenda Maka na kurudi, au mtu kufunga Ramadhani peke yake? Hiyo haijakuwa ukamilisho wa dini bwana. Kuna mambo madogo ya haribu dini yote, kuna mambo madogo ya inua dini, kuna mambo madogo Mwenyezi Mungu yafurahia kuliko makubwa. Huyu Abubakar alivoletewa onyo na Mwenyezi Mungu kwa kuwa huyu bwana mpe unachompa na wala usirudi nyuma kwa sababu ya upuzi wa uzushi wa maneno, basi akarudi akaomba msamaha kwa Mungu. Hivi ndivyo watu walivyokuwa. Lakini leo angalia hamasa, angalia taabu sisi tulizo nazo, ni kwa sababu hatufuati maagizo madogo madogo yaliyo muhimu. Na ulimwengu wabadilika. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kupoteza wakati wake katika mambo ya dunia na katika mambo ya dini kwa bidii, Mungu humlipa, yuwaffa ujurahum wala yudhlamuna fatila, wala Mwenyezi Mungu hapunguzi malipo. Sisi tuna haraka ya malipo, sisi tuna haraka ya kufanikiwa. Ndio tunaona mtu amaliza miaka 10 aswali salati aljumaa hapati manufaa, au mtu amalize miaka 20 yeye wasoma Qur'ani lakini hapati manufaa. Ni kwa sababu hatuangalii madhumuni na malengo, na baada ya hapo hatujaribu kutekeleza. Na hasa hawa watu wanaitwa mashehe au hawa watu wanaitwa maustadhi, lazima tuwafundishe watu wanaohitajika. Kila kitu kinatengezeka. Mwenye kusoma lazima ataona matunda ya kusoma. Mwenye kuswali lazima ataona matunda ya kuswali. Mwenye kufunga Ramadhani lazima atafaulu. Hakuna kitu hufaulu. Hata ukawa kwenye matatizo gani, that investment of time and effort, kitu chochote unachokiwekea bidii, iwe ni kwa wakati au kwa malipo au kwa kufanya bidii kama kusoma, malipo utayaona. Tutukue mfano mmoja kwa kiwango cha wakati unaoturuhusu. Nabiullahi Musa alikulia katika nyumba ya Firaun, nyumba ya mfalme, akakulia, akasomeshwa, akawa mkubwa. Basi alipofika hapo karibu ya miaka 30 au miaka 25, ilitokea kisa, kwa sababu watu wake walikuwa wakidhulumiwa, naye alikuwa akijua, Mwenyezi Mungu akamtia imani kwenda kusaidia watu wale watu wake. Na babake wa kumlea ni Firaun, na mamake wa kumlea pia anajulikana, ambaye ni Asia, imraata Firaun, kama alivyotajwa kwenye Qur'an. Na Musa huyu ijapokuwa alikuwa katika nyumba ya kifalme, lakini alikuwa hawezi dhulma, haikubali dhulma, akawa ni msomi, lakini maadili yake bado ya kitume. Na tukiangalia katika sura ya 28 suratul Qasas, Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kuanzia aya moja mpaka aya 42 kisa kuhusu Musa, na kisa chochote kilichotokea wakati wa Musa, iwe ni Karun, iwe ni Hamana, iwe ni Firauni mwenyewe. Lakini kwa madhumuni na kwa umuhimu tuangalie kuhusu Musa mambo mawili ambayo itakuwa ni vizuri tuangazie katika wadhi wa kujenga jamii. Kila kitu kina malipo. Usifikirie utasomesha mtoto na mtoto yule hatokuzaa matunda. Usifikirie wewe utaswali na huna malipo. Usifikirie utasema maneno mazuri na hutolipwa na Mungu. Usifikirie ati kila wema unaofanya huna malipo. Mwanadamu haondoki duniani ila Mwenyezi Mungu huashamwandikia na atamlipa mbali ya kesho akhera kabisa. Kila kitu Mwenyezi Mungu yuwakilipa. Kuna watu kwa sababu ya sadaka kesho akhera watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Vipi watakuwa karibu na Mwenyezi Mungu? Kama Mungu anavyosema katika suratul Waqi'a aya za mwisho, fa in kana minal muqarrabina farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Kuna watu watakuwa karibu sana kwenye arshi huko wingu wa saba. Kwa nini? Watu wenye tabia mzuri na watu wenye kusaidia wanyonge.
Wewe ukienda kwenye suratul Waqi'a utaiona kitu gani kilichowafikisha hapa, kumbe ni sadaka au ni maneno mema au kusaidia wanyonge. Sasa huyu Musa alayhi salam alikuja kusaidia watu, angalia malipo alopata. Baada ya hapo kuwa Misri, aliona watu wake wadhulumiwa. Siku moja akaja akampiga mkubwa wa polisi, mkubwa msimamizi wa amani au security officer, akampiga. Na Musa alikuwa ni mtu mwenye nguvu na alikuwa ni mtu mwenye hadhi. Alipompiga ngumi yule yule polisi au yule mkubwa wa kikosi, akafa. Musa akakimbia. Sasa kawaida ya mtu akiwa katika hali ngumu, hasa hali ya jangwa au hata msituni, huwa yatafuta pa kwenda. Na Musa mara yake ya kwanza kutoka, moyo wake akaanza kuogopa, lakini Mungu yuko na yeye, kama Mungu alivyotuahidi sote sisi, yuko na sisi katika Qur'an. Tena licha ya kuwa Mwenyezi Mungu yuko na sisi, Mwenyezi Mungu anatueleza inna Allaha yudafiu anil ladhina amanu, Mungu huwalinda wote ambao wanaamini. Mwenyezi Mungu atupendelea kila la kheri. Musa mwenyewe akaja akatoka akakimbia pahali paitwa Madian, ambao leo ni hilo jangwa la Sinai. Yuko jangwani peke yake, akakaa kwenye kilima. Sasa mtu akiwa msafiri na hana chochote mfukoni na hajui waelekea wapi, huku nyuma alikotoka kuna adui na angeshikwa angeuawa kwa sababu ameua mtu katika serikali. Musa akakaa kwenye kilima, na kwa mbali kule akaona watu waanza kukusanyana. Ikawa ni asubuhi, kumbe watu wamekuja kuteka maji. Hakuna kitu cha bure. Hata ukitembea wewe hujui uenda wapi, na ukitaja Mwenyezi Mungu, Mungu atakufungulia mimi. Na usione wale wamfanikiwa nayo hujafanikiwa, pia hakuna hilo. Watilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Yule yamfaulu leo, wewe utafaulu kesho. Sisi tuna haraka ya matokeo. Jamii zetu zimerudi nyuma. Yale yanayofanywa na wazungu mfano au pahali popote katika ustaarabu, sisi ya aula tuyafanye, kwa sababu dini hii ni dini ya kuvaa vizuri, dini hii ni dini ya kuendelea kielimu, dini hii ni dini ya kula vizuri, dini hii ni dini ya kufaulu, ni dini ya amani, ni dini ya utulivu, ni dini ya kheri. Vipi leo sisi tuko katika hali mbovu katika hii? Akwambia maskini. Sasa huyu Mungu mwenye kutuumba duniani naye anataka kutupa na sisi hatutaki. Ni kama mtu ambaye haa hichi chakula lete sahani na huna sahani. Tumemkataa Mungu. Fa ansakum anfusakum, Mwenyezi Mungu akatusahau sababu sisi hatuna haja naye. Lakini lau tufuata maagizo, tena kila mtu, kuna kitu kinaitwa personal effort na kuna kitu kinaitwa collective efforts. Personal effort ni wale watu ambao wanafanya bidii kibinafsi. Mtu mmoja kama Musa hubadilisha jamii nzima. Misri kitarehe imbadilishwa na Musa mmoja. Misri tarehe kabla ya Musa kulikuwa na Yusuf alibadilisha. Mtu mmoja au wawili au watatu wanaweza kubadilisha jamii, lakini tuangaze au tusisitize yalo muhimu. Musa pale pale alipokuwa juu ya kilima akaona watu wanaanza kujumbika, na alikuwa na jana na alikuwa na kiu. Alipofika pale kwanza akaonana na watoto wawili wa kike, kama ilivyo katika aya ya 22 katika surat Al-Qasas, ambayo ni sura ya 28. Allah subhanahu wa ta'ala yuanza hapo kueleza alikuwa na adabu, tena adabu nubuwa, adabu za mitume, adabu za nabii. Akaenda kazungumza nao kwa adabu, akawaambia ma khatbukuma, muna nini, mbona msimama mbali na watu, na wana mbuzi wengi, wana kondoo wankuja nao, wana ng'ombe, wana majerican, wana masufuria makubwa makubwa wankuja kuja kutaka kuteka maji. Walipofika pale Musa akawaambia muna nini, basi walipoelezwa Musa akawaambia ngojeni. Na kama ilivyo katika riwaya zinazoaminika katika tafasiri zinazotegemewa, kulikuwa kuna jiwe kubwa, Musa akaenda kaliondoa lile jiwe, na watu wakaona ajabu. Musa kama alivyo mitume wote wana nguvu, mitume wana nguvu za aina nyingi katika kula kwao, katika afya zao, katika maumbile yao. Mitume si kama sisi, wote mitume walikuwa na afya njema. Huwezi kupitia pahali ukenda ukaona mitume walikuwa na maradhi tulionayo leo au wana majanga. Kweli Nabiiullah Ayub alikuwa na maradhi, lakini ilikuwa ibtila, yale majaribio. Mungu ataka kutoa mfano kutokamana na moja katika mitume wake, lakini haya tulionayo leo mengi yatokamana na ubadhirifu wetu na uharibifu wetu na kutaka sisi. Maradhi mengi katika ulimwengu wa kileo yatokamana na sisi wenyewe.
kula kwetu si sawa, kulala kwetu si sawa, maumbile ni watu twaishi tu na kila kitu tutafanyiwa. Hatuna ma research, hatuna ma laboratory, hatuna mikakati yoyote mizuri. Sasa Musa pale akawasaidia watoto wawili wa kike, na kama ni mimi na wewe tungeomba ujira, Musa akawajazia maji kuanzia asubuhi mpaka dhuhuri. Walivyojaza wakenda zao, na kawaida hutukua siku moja au mbili kujaza maji. Walivyokwenda zao wakenda wakamwambia baba yao kule, baba, kuna mtu anatusaidia leo, tumerudi mapema si kama kawaida yetu. Kwa nini? Kwambie tumepata mtu mmoja mzuri sana, tena ajirhu, mpe kazi. Yule baba akawauliza, angalia kila kitu yeye amfanya kwa wema, na kama nilivyotangulia, msione bidii wewe waswali ati hulipwi au wewe waomba Mungu hakukubali. Hapana bwana, kila kitu kina matokeo mazuri, sisi tuna haraka. Na lau tungekuwa tumejiumba kijamii, tena hasa katika majumba na katika mitaa na katika nchi zetu, tungekuwa tuko mbali kuliko Amerika, tungekuwa tuko mbali kuliko Urusi, tungekuwa tuko mbali kuliko Uchina, tungekuwa mbali kuliko Ufaransa na Ujerumani. Lakini kwa nini tuko nyuma? Ni kwa sababu hatuna nidhamu wala maadili. Ikiwa mkutengeza kompyuta si taabu, ikiwa kutengeza mandege si taabu, ikiwa kutengeza miji si taabu, ikiwa kujenga mabarabara na mahospitali si taabu. Taabu ni sisi wenyewe. Mpaka dakika hii alhamdulillah tumewatana na vitabu vya Mwenyezi Mungu, tumewatana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Musa pale pale watoto wa kike wakaidhinishwa, wakaulizwa na baba yao ambao ni Nabiiullah Shuaib, kwa nini mwasema hivyo? Yule mkubwa akamwambia, innahu la amin, kwanza ni muaminifu. Pili ni kawiyun amin, kwanza ni mwenye nguvu, alafu ni muaminifu. Ulimjua wapi? Asema mimi ninamuona bwana, ya Allah. Baba yake huyo Shuaib, watoto wake wa kike walingania mtu aandikwe kazi, na mtu mwenye maskini kihohe hahe, hajijui hajitambui. Lakini kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu hatupi watu. Mungu hakututupa, sisi ndio tumemtupa Mungu. Mungu hakutusahau, sisi ndio tumesahau Mungu. Turudini katika maadili. Tuangalie suratu Nur na maagizo yake inshallah, na tuangalie suratu Al-Ahzab na maagizo yake. Lakini hapa panaonesha katika suratu Nur, katika suratu Al-Qasas, vipi Mwenyezi Mungu amemlipa Musa. Alikuwa ni mtu asubuhi hana chochote, ukifika jioni ashapata nyumba, ikifika jioni ashapata kula bure, ikifika jioni ashapata mtumba. Maana yule mzee alivyokuja kwambe, jambo la kwanza mimi nataka unifanyie kazi nitakulipa. Alafu akamwambia baada ya hapo, pia nataka kukuoza mmoja katika watoto wangu. Adabu, watu wajua vipi kukamilishiana mahitaji. Sisi tumetupa kila kitu, hatuna nidhamu za watoto, hatuna nidhamu za mitaa, hatuna nidhamu za nyumbani. Sisi tukiletewa jambo tuenda tuwafutalize. Hawa tunaowaita wazungu, hawa watu tunaowaita nchi za magharibi, wao sisi ndio tuliowafundisha kila kitu. Kweli wana kasoro kubwa, kweli wana upungufu mwingi, lakini nao sisi afadhali wao kuliko sisi. Leo tuko katika hali walionayo wao, matatizo walionayo nchi za magharibi, na sisi hakuna tofauti. Amani ziko wapi leo? Utulivu katika mitaa yako wapi leo? Furaha za watu ziko wapi leo? Nidhamu za harusi ziko wapi leo? Kila wanachofanya wale na sisi tufuata. Kila kitu. Alafu watu wa dini wankuwa wakali, mutaasibin. Mtu kila kitu yuharimisha, mtu kila kitu yuhalalisha anavyotaka yeye, sivyo vile Mungu anavyotaka. Ad-dinu yusur, dini ni nyepesi, maisha ni mepesi. Hakuna furaha inapatikana na utulivu ila kwa wepesi. Lakini mambo ya magumu Mwenyezi Mungu hapendi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuahidi, amesema, mtu yoyote atakayewatana na ushindani, yani ukakamavu katika maelezo ya dini, basi falahu janna, atapata pepo. Sisi twashindana dini na dini hatuisomi vizuri, twafuata dini na dini hatuifahamu malengo yake, haifai mambo kama haya. Kwa hivyo turudini kwa Mwenyezi Mungu. Nimegusia kidogo, inshallah waadhi ujao tutapata mifano minne mikubwa katika suratu Nur na mfano mmoja katika suratu Al-Ahzab, vipi kujenga maadili yetu, vipi kuanza nidhamu kama wanadamu. Mtu hawezi kulia umaskini, mtu hawezi kulilia ujinga, mtu hatuwezi kulilia jamii ati tuna corona au tuna majanga au tuna maradhi. Hayo sio matatizo kabisa, mbele ya Mwenyezi Mungu ni jambo dogo sana.
yuridu Allahu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Mungu hatutakii mabaya, Mungu hatutakia mema, Mungu hatutakia furaha, Mungu hatutakia afya, Mungu hatutakia kila maendeleo na ustawi ambao unahitajika. Lakini sisi tumewatana na Mwenyezi Mungu maagizo yake. Sisi ni sawa na gari au sisi ni sawa na chombo chochote. Kila chombo kina katalog. Kila chombo, uwe na kompyuta, uwe na TV, uwe na wenyewe washing machine, hiyo machine sijui anaita ya kufua nguo, uwe na mtambo wa aina yoyote, kila mtambo una katalog. Na sisi katalog yetu ni Qur'ani. Ukitaka kujijua, ukitaka kujitambua, ukitaka kuona hadhi yako, ukitaka kuona mustakbali wako, ukitaka kuona hatma yako, ukitaka kujua furaha yako, basi wewe soma Qur'ani. Tena usome kukufahamu na kufahamishwa. Elimu ni muhimu, lakini sio taafsub, sio mambo ya kushindana kupita kiasi. Haya ni baadhi ya wasaya, haya ni baadhi ya mambo nimeagusa kwa wepesi sana. Insha Allah waadhi ujao tutapata manne yalo muhimu katika suratu Nur na moja lilo muhimu katika suratu Al-Ahzab, yani nguzo za kujenga maadili. Si muhimu kusoma, si muhimu kushika dini, si muhimu kuswali. Sisi kama wanadamu tumepoteza hadhi zetu, hatuna tena haya, hatuna heshima, hatuna huruma, hatuna amani, hatuna maadili. Hakuna tofauti yetu na wanyama. Kal an'ami bal hum adhal. Mwenyezi Mungu anapozungumza mambo ya maadili hutaja ya ayyuhal mu'minun, ya ayyatuhal insan, ya ayyuhan nas, lakini anapotaja mambo ya kula na mambo ya matumizi, Mungu ametuweka na wanyama. Yani nyinyi mkipatana na mambo mema, basi mtakuwa wanadamu na malaika. Lakini ukifuata haya tulionayo sasa, tutakuwa kama wanyama, tutaishi pahali pabaya. Na Mwenyezi Mungu asitujalie ati tuafikirie kwa tuishi duniani, tukiingia kaburini tutasamehewa. Kuvuna ni hapa duniani. Mbegu za wema wa kaburi na mbegu za wema wa akhera tuanza hapa duniani. Ikiwa tutaka kuvuna makubwa na mazuri, tuanzie hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu alipa duniani na akhera. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotutakia kila jambo jema. Insha Allah, haya ni baadhi ya maelezo kwa ufupi sana, lakini insha Allah waadhi unaojao tutakamilisha, na Mwenyezi Mungu atatujalia insha Allah katika kila njia ambayo tunaihitaji tupate misimamo na maagizo ya kufuata. Nidhamu ambayo nimeiweka insha Allah kuanzia waadhi ujao, tutakuwa kila sura tukifuata madhumuni na makusudio makuu. Katika suratu Nur nimesema ya kuwa sura yenyewe ina malengo mawili: at-tashri', nidhamu za kisheria. Leo angalia matatizo tulionayo, mfano habari ya urathi. Tuna makadhi, tuna sharia au tuna mahakama za kiserikali au za kidunia, lakini useless. Hii mtu asikwambia ati Kenya nzuri. Kenya haijakuwa nzuri bwana. Afrika haijakuwa nzuri, wala Waislamu si watu wazuri, kwa sababu tuko katika hali mbaya. Nothing is implemented. Hakuna equality, hakuna justice, hakuna uadilifu, hakuna usawa, hakuna furaha. Ni dhulma juu ya dhulma. Na Mwenyezi Mungu ametuambia kupitia bwana mtume, adh-dhulmu dhulumat. Mungu ametaja neno dhulma kwenye Qur'ani kuliko kutaja swala. Dhulma neno linapatikana kwenye Qur'ani mara nyingi kuliko neno la swala. Sisi leo hatuna furaha. Watu wa zamani wana furaha kwa sababu walikuwa ni waaminifu. Man la amanata lahu la dina lahu. Tukikosa uaminifu hatuna dini. Hata ukaswali, hata ukafunga, hata ukatoa zaka, hata ukavaa kanzu nyeupe vipi, hata ukawa nani, hata ukaswali ndani ya Kaaba, wewe madamu huna uaminifu huwezi kuwa ni mtu mbele ya Mwenyezi Mungu kabisa. Man la amanata lahu la dina lahu. Yule aliyekosa uaminifu hawezi kuwa na dini kabisa. Na hii yamepotea leo, faqadatil amana. Na bwana mtume alayhi salatu wassalam asema, idha fuqidatil amana fantadhiru saa. Yani amana ikipotea, uaminifu ukipotea, basi kiama chaja. Na kiama anachozungumzia mtume katika hadithi hii sio hicho kiama kikubwa kitakachomaliza dunia, ni misukosuko. Misukosuko tulionayo: umaskini, ujinga, ukosefu wa amani, ukosefu wa utulivu, na mambo yote mnayoyaona. Hata corona, tutaletewa corona hasa. Kila aina ya dhiki zitakuja. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi tumewatana na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sasa suratu Nur na suratu Al-Ahzab pamoja na suratu Nisa zinasisitiza yale mambo ya at-tashri'. At-tashri' ni jambo kuweka watu katika safu. Mungu hakuleta sharia kuadhibu watu.
Mungu ameweka sheria katika kutakasa watu na kuwanyosha watu, na kama nilivyotangulia mwanzo wa wadhi huu na kipindi hichi nikawaambia, kwa kuwa sheria zimeletewa watu wachache wabaya, wengi wa watu ni wazuri. Kwa sababu katika sharia kuna kitu kinaitwa msamaha, kuna kitu kinaitwa consideration, kuna kitu kinaitwa kukubalika, kuna kitu kinaitwa kukatalika. Maagizo ya sharia ni pole pole. Haya ndiyo mambo ambao nataka insha Allah tuanze kuyafahamu katika surat Nur, mambo manne muhimu sana. Hakuna maadili yanaanza mpaka tufundishane. Bwana Mtume katika miaka 10 yake ya Madina amejenga umma ambao walikuwa ni wajinga, watu wakiabudu masanamu, watu wakiabudu dhahabu, watu wakiiba, watu wakioa mama zao, watu wakila mariba. Sisi leo tunajiita Waislamu, sisi leo tunaenda salati Ijumaa, lakini hatuna, we do not have that input. Hatuna undani wa mtu ukijengwa huko nje kuwa safi. Moja katika mitume aliulizwa, bana, nataka kujijua vipi nimetakasika. Akamwambia njoo, akampa kikombe au gilasi, akamwambia hebu nisafishie. Yule bwana akaanza kusafisha ndani ya kikombe au ndani ya gilasi, ndani kule. Sasa yale maji unayoyasafishia ndani, huku nje pia husafishika. Isafishe ndani, huku nje utakuwa msafi. Haimaanishi ni lazima uvae nguo za pesa nyingi au nguo mpya kila siku, lakini mavazi mazuri na heshima. Lakini ukiwa msafi wa ndani huwa ni pambo, na hakuna pambo kubwa kama pambo la maadili na tabia njema. Sikiliza Mwenyezi Mungu asema nini? Asema sibghatullah, pambo la Mwenyezi Mungu. Wa man ahsanu minallahi sibgha, nani mbora wa kukupamba wewe kwa tabia njema? Hakuna pambo la tabia, pambo la uaminifu, pambo la ukweli, pambo la huruma, pambo la wanadamu. Haya ndio yanao. Yes, kuna madhali, msikatai. Qur'ani inaruhusu mpaka watu wapigane sababu ya khair. Kulinda usawa, kulinda uadilifu, kuondoa dhulma, Qur'ani inakubali, lakini ni kidogo. Ikiwa tutafuata maadili mema tutakuwa ni mfano mwingi, watu wengi watanyosheka pasi na nguvu, pasi na uharibifu. Lakini wale wachache wataumizwa na sharia au watarekebishwa na sharia au wataangamizwa na sharia. Lakini sisi leo wengi wetu tuko kwenye shida ni kwa sababu hatufuati yale ambayo Mwenyezi Mungu yuyataka. Imani haikamiliki mpaka kwa wema, na wema ni maadili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kukamilisha yuwasema, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Akmalul mu'minina imana, walokamilika kiimani ni wale wenye tabia njema. Ukitaka kujua mtu ana tabia njema, basi huyo ni mzito kuliko mwenye kuswali sana, kuliko mwenye kufunga Ramadhani nyingi, kuliko mwenye kutoa zaka, kuliko mwenye kuvaa makanzu na vilemba. Hakuna kitu kama tabia. Athqalu shay'in fil mizani husnul khuluq, hakuna kitu kwenye mizani ya Mwenyezi Mungu kizito kama tabia. Neno zuri ni zito, tabia njema ni nzito, huruma na haya na heshima ni jambo zito. Kuna wabaya, hatukatai, tupambane nao, tuwafuate, lakini mpaka sisi tutakasike, tujitengeze, ndio Mwenyezi Mungu atutaalia inshallah tuwe katika hizo daraja zake ambazo Mwenyezi Mungu anatutakia. Tunamaliza kwa leo inshallah, mpaka wadhi unaokuja ijao inshallah tutaendelea na surat Nur na suratul Ahzab biidhnillah ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikiliza kauli njema na tuifuate inshallah. Mwenyezi Mungu atubarikie inshallah katika wadhi huu. Mwenyezi Mungu atubarikie na Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie kila neno na kila aya na kila sura katika Qur'ani ina baraka na maisha yetu. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo. Mwenyezi Mungu atupe utulivu. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Mwenyezi Mungu atupe furaha nyingi. Mwenyezi Mungu atupe utajiri wenye khair na sisi. Mwenyezi Mungu ajalie miji yetu iwe na utulivu na amani. Mwenyezi Mungu atujalie viongozi walio wema. Mwenyezi Mungu atuinulie kila aliye mwema awe katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atupe ujirani mwema. Mwenyezi Mungu atupe utukufu katika nchi hii. Mwenyezi Mungu aibariki Afrika. Mwenyezi Mungu auondolee wanadamu dhiki. Allahumma rabbana ij'alna minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Habib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-'isyan waj'alna من الراشدين المهتدين. أمين. يا حي يا قيوم. أمين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا. أمين. وجلاء همومنا. أمين. اللهم اجعله لنا إماما. أمين. ونورا. أمين. وهدى ورحمة. أمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. أمين. وعلمنا منه ما جهلنا. أمين. وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. أمين. اللهم فقهنا
في الدين وعلمنا التأويل اللهم زدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارزقنا بحبك وكل من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك ورضاك أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا آخرتنا التي هي معادنا يا حي يا قيوم Mwenyezi Mungu awaongoze wanawake wetu, Mwenyezi Mungu awape hidaya, Mwenyezi Mungu awape furaha, Mwenyezi Mungu awaongoze ilmu, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, Mungu awape nuru ya mato, na nuru ya akili, na nuru ya moyo, na nuru ya mji, na nuru ya nchi hii, inshallah, biithinillahu ta'ala. Hatha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa jazakumallahu khaira. Amin, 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 ya rabbil alamin. Shukran sana, fadilatu Sheikh Khalid Balala, kwa maneno hayo ambayo ni maneno tamu ambayo pia ndio dawa ya moyo. Nikitumai basi wote kwa ujumla tukiwemo wanawake na wanaume tuwe tumefaidika katika wadhi huu ambao tumeweza kusikia leo hii kwenye kipindi hadhi ya mwanamke, ambapo mada tumeizungumzia nidhamu za familia na jamii kwa ratib ya Qur'an. Inshallah, panapo majaliwa yake la himanani, msikilizaji, juma lijalo, wasaa kama waleo tuliokuwa nawe hapa katika kipindi kauli yako. Na itakuwa juma lijalo ni mwaka ujao, ni mwaka mwingine inshallah katika kipindi hiki, na itakuwa kipindi cha kwanza cha mwaka huu wa 2021 katika kipindi hadhi ya mwanamke. Umekuwa nami Omar Abud kuanzia hapo mwenendo wa saa mbili hadi sasa tunapoagana, na kutakia usikilizaji mwanana wa vipindi ambavyo umeandaliwa usiku wa Ijumaa hii ya leo. يا طهر كفك يا يما تسبق كفوفك عطاي لو طلبتك نور عينك قلت جاتك يا ضلاي يا طهر كفك يا يما تسبق كفوفك عطاي لو طلبتك نور عينك قلت جاتك يا ضلاي جابت الدنيا